Naam, karibu kwenye tutorial hii, na huu ni mwendelezo wa tutorial iliyopita ya Android Intent. Na kwenye tutorial hii tutajifunza jinsi gani tunaweza tuka transfer data kutoka kwenye activity moja na kwenda kwenye activity nyingine kwa kutumia intent.putExtras, na kwenye activity na hiyo ambayo tutakuwa tunapeleka data receive hiyo data kwa njia ambayo nitakuja kuelekeza. Kwa mfano wake inakuwa kama hii ni edit text, na hapa imejificha kidogo sababu ya rangi, lakini nikiandika maneno kwa mfano kama hello from activity A, alafu niki send sasa, nika open activity B, haya maneno utaona yanatokea kwenye activity B. Okay, kwa nika open utayaona, umeona imeandika hello from activity A. Kwa hiyo activity A sasa ndio imekuja, yale maneno yake yamekuja hapa, unayaona hapa. Okay, na hata ukisema ubadilishe na uandike neno lingine lolote hapa litaiandika chochote unachokiandika hapa. Ukiopen kwenye activity B utakiona, kwa sababu ni tumetumia njia ya intent.getExtras, kwa sababu kwenye activity A tuliput extra, activity B tuna get extra. Kwa tusongee sana, twende kwenye code. Karibu sana. Tuje kwenye ile activity main yetu ambayo ni ya kwanza au activity A. Alafu nimebadilisha background, nimetoa background nimeacha background ambayo ni nyeupe. Kwa haraka tuandike edit text. Kwa tutasema edit text, mfano wake tutasema Mr. Sabadp, na kwenye upande wa A tutasema wrap content. Alafu hii edit text itakuwa below, yani chini ya id ya txt, yani chini ya text view. Alafu yenyewe itakuwa ni center horizontal, kwa sababu center horizontal to true. Alafu tuishushe kidogo kuandika margin top, tuweka 32 dp au 33 dp. Okay, unaona imeshuka hapo, na id yake tuipe val, yani kusema out, tuweke hiyo edit text tu kwa tatizo, tuweke underscore text, edit underscore text, inti kwa sababu tunasema andika hapa. Okay, kwa hiyo itakuwa ni inti yetu. Kwa kama unavyoona mpangilio utafanywa hivi. Kwa hiyo tutaandika hapa, alafu tutafungua kwenye activity B, na data ambayo iko hapa tutahamisha tutaenda kwenye activity B. Okay, kwa hiyo tuende kwenye main activity, alafu kwenye ile method yetu ya on click ya hii button ambayo ina open activity B hapa kwenye intent, unaweza kuona hii intent katikati ya intent na hii start activity, useke chini ya hii start activity hapa katikati, andika kitu kama hichi, kwa sababu data ambayo tutakuwa tunaitumia ni inatoka kwenye hii edit text. Kwa ni vyema tukaicast hapa, tutaandika tu edit text kwa haraka, type edit text. Sasa find view by id edit text hiyo. Okay, kwa hiyo tutumia string, kwa tusema au string hiyo kuandika huko ndani. Okay, kwa hiyo kabla ya kupass hiyo data tunatakiwa tuashua kwamba ndani ya text yetu tutaweza kupeleka value ambayo iko null. Kwa maana hiyo ukipeleka null values application yetu ita crash, yani kule ambapo tunapoenda kuget zile tutakwenda kuget hiyo value ambayo kwenye activity A, kama tukipeleka null values application ina crash. Kwa hiyo tunataka to prevent mtu asiweze kuingiza null value, kwa hiyo tutumie tu simple if statement kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaweka if. Okay, alafu tutasema if not text utils. Okay, text utils dot is empty, alafu tutaweka hiyo edit text yetu, sema dot get text dot to string, alafu tusema dot to trim, yani hata kama akiingiza zile akiingiza space, bado space zitakuwa zinakuwa trimmed, yani asitaonekana kama ni string, kwa hiyo tuta trim. Okay, kwa baada hapo tuseme
string value yani value of activity 1 au kusema value of activity A itakuwa sana edit text get text to string. Unaona imekuwa final hapa kwa sababu tumeandika ndani ya method ya click ndani ile kama tuliweka hapa isikuwa final. Anyway, kwa tuendelea ama tatizo lolote. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunakuja katikati ya hii intent na hii start activity, tutaandika hivi. Tutatumia hii instance ambayo tumetengeneza hapa, tutasema intent put extra. Okay, put extra. Sawa, alafu tutaweka mabano kama hivyo. Sawa, sasa hii inachukua data mbili, ambayo ya kwanza yani ina mfumo wa key value pair, kwamba sehemu ya kwanza inatakiwa uingize key na sehemu ya pili unaingiza value, yani hapa. Kwa hiyo ya kwanza itakuwa ni key yetu. Kwa key tutasema labda tuseme hii key tuite, kwa sababu itakuwa ni mfumo wa string. Kwa key tuseme itakuwa key A, ndio yani key activity A. Alafu value sasa tutaweka hapa ambayo ni value from hiyo activity A. Hiyo ndio value yetu kama unavyoona. Okay, kwa hiyo baada hapo tutakuwa tumemaliza upande wa main activity kwenye ku put extra. Sasa tutakiwa tuingie kwenye activity B huku, alafu tu get extra, alafu tuonyeshe kwenye activity A. Kwa hiyo hapo tutaandika text view ambayo tutaitumia ku display hiyo data. Hiyo ni copy hii, alafu paste hapa chini, alafu nasema value of A, yani activity A itakuwa ndio hiyo ndio ID. Unaweza kuita ID yoyote, na hii hapo tuifute, alafu hii margin top hapa tuifute vile vile, alafu tuseme layout below itakuwa ni below ID ya text hii hapa, ID ambayo nimeandika hapa. Okay, ukitumia relative layout ya ID lazima usiandike, kwa hiyo itakuwa chini ya hii hapa. Okay, na tukia margin top sasa kwa hapo itakuwa ni hapa 33 dp. Sasa kwa hapo tutamaliza upande wa nini. Kwa tuje kwenye main activity hapa, alafu tutakiwa sasa tu get hiyo data yetu ambayo imetoka kwenye activity main activity Java in activity A. Kwa kufanya hivyo tunatakiwa kwanza tuandike string ambayo itapokea data. Kwa hiyo tuandika string value from activity. Hii ni jina tu ambayo inafanya uelewe vizuri. Kwa hiyo hii ni value from activity A. Sasa na get intent. Okay, get extra. Sawa, extras get string. Sasa get string, alafu ndani tunaingiza sasa hiyo key. Unaona key ambayo iko hapa ni hii key ambayo tumeweka hapa, kwa ni key A. Hakikisha key inafanana, isipofanana application ina crash. Hakikisha key inafanana. Kama huwezi, nenda ka copy tu kama nilivyofanya, afu paste hapa. Hakikisha key inafanana. Okay, kwa baada hapo tunasema semicolon, na unaweza kuona kuna hii warning ambayo tunasema method invocation getting string may produce null pointer exception. Kama nilivyoambia mwanzo kwamba tukipass value ambayo ni empty huku inaweza ikatoa hii error, yani null pointer exception, application yetu ita crash. Ingawa tumeweza kudhibiti hapa kutumia if statement, lakini vile vile tuweke try and catch, yani tutai catch hiyo error ambayo itajitokeza hapo. Okay, kwa hiyo hii hapa tutaiweka ndani ya try na catch exception hii, alafu tutaweka curly brackets, ndani tutaweka toast message, alafu tuta display aina ya error kama ikitokea. Tutasema get message. Okay, kwa hapo sasa hivi kilichobakia ni kuiweka hii value from activity A ndani ya hii text view ambayo tumeiweka hapa, ambayo ni value of A. Kwa tuje hapa tuseme text view. Okay, alafu tusema text view hiyo. Sasa na
find a view by id r.id yenye tulisema value of a. Okay, value of a afunika semicolon. Kwa tunakuja hapa sasa. Anyway, hii ni vyema. Okay. Kwa baada ya kuona kwamba tunatakiwa tuitoe hapa, yani hii hapa ndio iwe displayed, hiyo value iwe displayed kwenye text view. Kwa tunatakiwa tuandike hapa chap activity A. Alafu ndani sasa ndio tunatakiwa tu ndani ya hii yani hii try tunatakiwa tu set text katika text view yetu. Kwa tusema set text kwa sababu inatakiwa iwe ndani ya humu, kwa sababu uwezo ka set text ambayo ni null. Okay, kwa hapa tunapass hiyo value from activity A. Okay, kwa hapa sasa tunakuwa tumemaliza mchezo mzima wa kupass hii data yetu na kuget data yetu kwa kutumia intent.put extra na huku kutumia intent.get extras, lakini tutaweka get string ambayo itakuwa na key ambayo tumekuwa specify hapa. Okay, na hii ndio value yetu hii hapa. Na kama ikitokea else part, kama mtu akiingiza data ambazo yani ameingiza ajaribu kubonyeza open activity B bila kujaza kitu kwenye ile edit text yetu, tumwambie toast message ambayo nasema fill some words. Okay, iwe kama hivyo. Yeah, kwa tu run application yetu. Okay, na application yetu imesha run na tunakuwa kwenye activity A na hii ndio edit text yetu. Nikibonyeza open activity B bila kujaza kitu hapa tunaambia fill some words. Acha nikiingiza space, sababu space inaonekana kama ni data bila kuweka ile trim ingekubali, lakini kwa sababu nimeweka trim vile vile itasema fill some words kwa sababu hii tumetrim hizi space. Kwa hiyo tutakiwa tu fill some data. Kwa hiyo nitaandika haya maneno hello from activity A. Okay, yeah, kwa hello from activity A. Sawa. Alafu nita open activity B na utaona haya maneno yanatokea kwenye activity B, yani kwenye activity B lakini nasema hello from activity A. Kwa hiyo tumeweza kupass data from activity A to activity B kwa kutumia hii method kwenye upande wa email activity B kwenye upande wa get intent.get extra get string, na hii tumeweka value yake hapa. Okay, na tukaset text kwenye hii text view yetu hapa, value yake from activity A, kwa maana ni hello from activity A. Okay, kwa hiyo nadhani hapo ndugu mtazamaji utakomeza sasa hivi ku shift kutoka kwenye activity moja kwenda kwenye activity nyingine, na vile vile kujifunza jinsi gani unaweza kuhamisha data kutoka kwenye activity moja kwenda kwenye activity nyingine. Ni simple wala haina ugumu wowote. Kwa hiyo tumefikia mwisho wa tutorial hii ya intent, na tukutane kwenye tutorial inayokuja na zingine zijazo Mungu akipenda inshallah. Okay, kwa hiyo usisahau kushare video hii kama imekusaidia na kusubscribe kwa channel yetu kama bado hujasubscribe, kwa sababu mengi na mengi nazidi kuja hapa ni mazuri na tunaweza kujifunza zaidi na zaidi. Kwa hiyo sasa take care.